Pole baba. Nauma sana mke wangu. Najua unaumwa mume wangu, umelia utapona sawa? Ndepa. Mbali. Sawa, sijai kwenda kuchukulia. Sawa, pumzika basi kuchukulia. Natemeka. Hamna. Jasho jingi. Hamna baba, sawa. Alafu joto kali kweli. Mkango. Mkango. Nakusikia mume wangu. Nani huyo? Mzee Chigwa mume wangu. Anakuja kukusalimia. Ah? Jamani baki salama. Mgonjwa. Kwa pole. Jamani baki salama. Mgonjwa kwa pole. Kavuzi basi ni maji mwa. Kuni. Pole. Pole mwa mtapona. Kuni. Yaten. Pole. Basi. Pole mwa. Amosi mume wangu na nini? Wewe Amosi wewe. Baba. Amosi mume wangu. Amosi. Amosi. Wewe Amosi, acha masiala wewe. Amosi. Chao, chao. Eso, ule. Ule, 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 ule,
Vero, kuna kitu ambacho umekifanya mimi sijakipenda kabisa. Yaani unajua sijakipenda. Kitu gani hicho shoga yangu? Ulipata ujasiri upi kumfanyia fujo ule mzee? Shoga yangu. Mimi mwenyewe hata sikuelewa kwa nini siku hiyo ilikuwa vipi. Vero, unajua fika ule mzee yuko ni mzee wa namna gani? Mzee hapa kijijini anatisha. Wewe unaenda kumfanyia fujo namna ile? Eh? Nimekuambia mimi mwenyewe sijajielewa kwa nini siku ile nilifanya yale. Yeye hata sielewi. Sikiza nikwambie ndugu yangu. Ile tabia sio nzuri. Yule mzee wa watu umemkosea. Nenda basi kamwombe msamaha. Mimi Vero nikamwombe msamaha yule mzee. Ani yule mume wangu tena nitoke nikamwombe msamaha. Inakuingia akilini? Vero. Wewe litakuja kukuta tatizo hapa kijijini, watu watakushangaa na kuambia kabisa. Na kila siku mimi nakwambia, lakini unashindwa kunielewa kwa nini? Feli wapi ndugu yangu? Eti na feli wapi? Hata ingekuwa wewe, yule mzee kakule mume wako, wewe ungejisikiaje? Vero, ni sawa amemuua mume wako. Lakini una uhakika? Sawa, kama inavyosemekana hapa kijijini kama yeye amemuua mume wako. Lakini uhakika naye huna. Hebu kuwa mstaarabu kwanza. Punguza hasira. Kuwa na subira, kila siku tunaambiwa tuwe na subira, uwe na subira. Uwezi jua baadaye kitakuja kutokea nini. Lakini yule ni mzee, ni hatari. Inaweza ikatokea tatizo hapa kijijini, tukashindwa, yani tukashindwa jinsi gani na kufanya. Na wewe ndo unajitafutia matatizo. Mimi nakwambia kila siku. Kama unaona msamaha muhimu sana, nenda kamuombe wewe. Lakini mimi siwezi kunyanyua miguu yangu kwenda kwa yule mzee kumuomba msamaha. Hana, kwanza achana na hizo habari. Nishakwambia msamaha siendi kumuomba. Kwanza nakwambia hivi, hizo habari zako sitaki kuzisikia. Hebu twende bwana. Vero, Vero. Wewe kwa unakuwa mkaidi namna hii? Bwana wewe, kama unataka kumuomba wewe msamaha. Hebu najua kwa nini kupokea chakula kutoka kwa mkubwa sana. Atajua mwenyewe. Ah, samani mama. Bwana. Yaani bora hata nimekuona hapa hapa barabarani nilimaliza. Kwa sababu kuja kwako kule kidogo mtihani. Kuna nini tena mdogo wangu? Mimi mamangu nimeamua tu nijitoe muhanga nikuombe kitu. Kwa sababu wewe mwanamke mwenzetu labda unaweza ukatusaidia na yule ni mume wako. Eh? Mamangu mjaribu kuongea na mume wako. Haya matukio hapa kijijini tumechoka. Tusipolia leo basi tunalia kesho. Tusipolia kesho basi tunalia kesho kutwa jioni. Kwa nini? Hata wewe mamangu, hivi wewe kila siku kulia misibani uchoki? Eh? Kwa nini hali hii inakuwepo? Hivi tunavomwa tunaomba Mungu tusiumwe. Wanakijiji tunaomba Mungu tusiumwe kwa sababu anatembea mumeo wangu. Hayo unayoongea hayo. Yaani unaona kama unayarudia.
Kwa sababu ule mzee mimi anielewi. Kile nikiongea naye. Shida anayoipata kwa ule mzee ni amjui. Lakini na kijiji mnaona kama mimi ndo ule mzee letu nini? Letu moja. Yeah. Lakini kaa ukijua mdogo wangu nikwambie tu kweli. Ule mzee naongea naye lakini anielewi. So kweli. Kweli nakwambia ndugu wangu wewe kwa mimi. Dadangu, dadangu mimi ninavyo. Yaani mimi hadi nimesimama hapa nimeongea na wewe na yaani na kuomba ukaongee na mume wako. Jua yamezidi. Tutaisha pa kijijini, eh? Kwa nini anatufanyia hivi? Kwa nini anatukosesha amani? Wewe yule mume wako utashindaje kwa mume wako? Jaribu hata kukaa naye faraga basi muongee matukio yamezidi. Hivi ninavyokuambia mama wewe. Tukitaka kucheka hapa, kwanza tuangalie kushoto. Mama tuangalia kulia ndio tucheke. Maana akitokea tule bwana tumecheka kesho waamki mtu. Haya maisha haya ya nini? Huwezi kuamini. Lakini kweli ndio huo. Yaani kama mkijua na kijiji mimi yule mwanaume nimeshachoka. Umeona? Kwa tabia zake hizo hizo na naongea naye mimi anielewi. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwa ujumbe ulionipa. Ila au si hofu. Mimi yule leo naona kama mimi na yule mzee letu ni moja. Mama subiri. Hamwezi kujua napata shida gani kwa yule mzee. Ii, mama sikiliza nikwambie. Mimi nimekuambia tu. Umesikia? Unavyoenda kuongea na mume wako, ongea kimaaba. Mama niko chini miguu yako na kuomba. Na kuomba mama yangu Yesu wangu mimi. Katika maongezi yako na mume wako. Naomba usinitajui mama. Kuwa na amani ongea naye kimaaba tu. Kuwa na amani kwa sababu kwangu. Hilo yameisha mama. Usiseme usiseme. Mimi na yule wewe utaona kwenye kijiji hiki kitachotokea. Dada, nimekuahidi mimi wewe utaona. Mimi naenda. Sawa dada, usinitaje dada. Mama yangu mdomo huu. Baadaye. Ah dada. Mama. Wewe tena na uvivu wako. Mimi kuna jana nimeenda nimepata. Sasa nyingi. Yaani jana nimetafuta kule sasa sijafika. Yaani jana mimi nimeenda nimepata nyingi. Wewe. Maji na ita na kidogo. Yaani nimesijuka na nikala alodamu kama ameatibua kweli. Sasa ndio nakuwa gamu. Sisi nilikwambia tuwai mapema. Ile kwa nalishuhudia. Ukiwa ya asubuhi tunapata maji wa kunywa watoto wanakuwa bado hawajafika fiki. Eh. Si za haraka basi tunachelewa. Sema wewe na imbisho. Tatizo gani? Wewe vipi? Sawa na nini na wewe? Binti shujaa, binti hodari, mwenye mbwembwe nyingi katika kadamnesi ya watu, unaogopa nini? Samehe mzee wangu. Unataka kunipiga mbele za watu? Samehe mzee wangu, najua nilikukosea. Bahati yako, leo si zamu yako. Natembea zangu tu. Ila sako zinahesabika. Sana kinywa chako. Wengi wamepoza na kinywa. Na wewe jiangalie sana. Mane babangu na mwani samee. Mimi akia Mungu sirudite na mimi siongee ungeke. Na mwani samee baba. Sisi hapa tukimbiwi. Kusa nikimia mtu kama mimi. Popote ulipo. Popote wajificha. Naweza kufuata. Baba mimi siongee tena akia Mungu mimi mdomo wangu. Mi sogni che amo. Ah!
Basi mwanangu nyamaza. Vumilia ya dunia. Umesikia mwanangu? Dunia ni ndivyo kulivyo. Dunia tunapita. Mambo mengi yanatokea. Umesikia mwanangu? Eh, kwa mimi kama mtu mzima nitaenda kule baba, nitaongea naye. Atanielewa tu. Umesikia mwanangu? Sawa. Basi nyamaza. Atanielewa kwa sababu mimi nitamwendea vizuri kwa utaratibu. Nitamuuliza na nitamwambia kila kitu ulichoniambia mwanangu. Atanielewa. Umesikia mwanangu? Yote yataisha. Haya, thank you. Odi. Odi baba. Ibu. Asante baba. Ah, mwavelo. Bali za hapa. Hapa kwema tu. Baba mimi nimekuja. Ujio wangu hapa baba nimekuja kwa ajili ya kuomba msamaha kwa binti yangu. Binti yangu amekuja nyumbani analia. Tena analia sana kwa kuhuzunika. Namuuliza kuna nini mwanangu? Niambie hataki kusema. Niambie asa mama mzee Chigwaya. Mzee Chigwaya tena kafanya nini? Asa mama mzee Chigwaya anatishia maisha. Anataka kuniua. Mzee Chigwaya anataka kukuua eh. Anataka kukuua mzee Chigwaya kwa kosa gani? Ndio anaanza kunisimulia habari sio zilizopita, sijui alikutukana, sijui nini, kwa hiyo ukamfuata bombani. Kuna kumtishia maisha. Kwa sasa baba mimi nimekuja babangu. Mwanangu kule alikukosea. Amekutukana. Najua wewe ni mtu mzima amekukosea sana. Naomba baba umsamehe. Mama Vero. Amen baba. Hivi yule mwanao ndio amefanya tabia chafu kama ile? Maadili gani ya hovyo baba amelewa mtoto yule? Nitangu mimi sikumlea hivyo. Ila nichigwaya niko nataka niulize samani. Ina maana baba binti yangu huyu kuna jambo gani ambalo wewe umemkosea mpaka aje kutukana? Hivi inawezekana vipi kweli binti kama yule aje kutukana mtu mzima bila sababu? Nashangaa kwamba mzee Chigwaya hapa hapa kijini hachezewi. Mzee Chigwaya yupo mmoja tu. Lakini yeye anatoa juhudi anatusemeza watu mimi. Nipo tayari kumsambi mwanao. Asante baba nashukuru. Lakini kuna sharti moja tu. Sharti gani tena hilo? Natakiwa nimwoe mwanao ndio nitomsamaha. Na mimi nimenipata raha. Mzee Chigwaya ajimwage mwage. Baba mzee Chigwaya. Ni maneno yako umeona ni wakuniambia kweli mimi kweli baba kweli mzee Chigwaya kweli? Ni taratibu gani? Hata katika maadili hazipo. Ina maana wewe mzee Chigwaya umeona unitosi? Hello. Tunakwenda moja kwa moja. Kwa nini tuangaike wende kushoto kulia? Wewe ndo mwanao yule. Maliza kazi, mimi nataka mwanao. Kwa hiyo umenigeuza mimi mshenga? Kama utaki mama nenda. Yule mwanao? Siko huko babangu. Ah, nenda kama utaki nenda. Basi, haina shida baba. Mimi nitakufikisha ujumbe. Utafikisha ujumbe? Kwa Eti. Haya, mimi nisubiria hilo. Aya matembele mwanangu umechuma. Umechuma kwa mama Halima pa. Mama Halima kwa matembele yake mazuri. Yamededemka kweli kweli. Sasa makiungo gani mwanangu? Nyanya tuna kitunguu basi na mafuta lakini kidogo na vimlimao limao vichachukicha chuni kidogo. Eh. Tangu. Ulikonituma nimefika. Kwa ule babu. Nimemkuta. Fika pale hodi baba karibu. Habari za hapa nzuri. Karibu mama anambia asante baba. Baba samani. Samani ya nini mama? Nikamwambia samani. Mwanangu mimi amenituma nije nimwombe msamaha. Kwa kosa gani mama mpaka uje umwambie mwanao msamaha? Nikasema amesema kwamba amekutukana.
Kwa hiyo sasa amekuja nyumbani analia. Sasa mimi nilivyomwona vile kweli nimwonea mwanangu huruma. Ikabidi mimi kama mtu mzima mwenzio nije baba nikuombe msamaha. Babu nikakuta kanyamaza kimya, hajajibu chochote. Nikambembeleza mwanangu. Nikambembeleza ile baba uso mbuzi. Hataki, hataki kata kata. Ikabidi nianze kupiga magoti na kuomba msamaha huko nalia. Nikamwambia baba niko chini ya miguu yako, naomba unisamee baba, msamee binti yangu na mimi mwenyewe pia. Babuli ndo haya mama nyanyuka, ndo kunishika mkono kuninyanyua. Akasema kweli mwanao amenidhalilisha sana mimi mtu mzima mimi. Kanidhalilisha sana mwanao. Kwa hiyo imefikia kwamba mwanao anafikia kunitukana mimi mtu mzima. Nikaambia kweli baba, na ndio maana binti yangu amelia sana kwa uchungu. Ameomba umsamee, ndio maana amenituma. Babuli akasema kweli mama. Mimi kama ni msamaha. Kwanza alikataa kata kata. Alikataa kata kata baba yule. Kila ninapomba msamaha kanyamaza kimya kama bubu. Ikabidi nilie mimi na kubembeleza nikampigia mpaka na magoti. Ndio haya mama, sasa nyanyuka. Nimeshakusamea, nyanyuka. Nikasema asante baba kwa kunisamea kwako baba. Mungu akubariki. Sasa lililokuja mwanangu. Nini tena mama? Wakubwa kama bomu la jamii. Baba yule alichoniambia, nasema mama, mimi binti yako nimemsamehe. Ila msamaha wangu mimi binti yako namtaka kuoa. Mama, ndio mmefikia huko? Niolewe na yule mzee? Huo ndio ushuzi alioniambia. Ah, kawala mimi siwezi kukubali. Unasema sikubali mama. Kukubali? Haiwezekani mimi kuolewa na yule mzee. Kwanza mama, unajua kabisa fika nishakueleza kwamba yule ndio aliyemua mume wangu. Mimi nitakuwa na amani gani kukaa naye yule? Mwanangu. Mwanangu, naomba unisikize kwa makini. Naomba unisikilize mwanangu. Kubali uolewe. Kubali uolewe mwanangu, si unamjua ile baba hapa kijijini mwanangu? Hapana mama, mimi siwezi kukubali. Ah, siwezi. Kwanza yule mama unamfahamu kabisa, yule mzee hapa kijijini ni mchawi. Anafahamika, hakuna sehemu mjua hapa kijijini. Leo hii mimi nikakae naye yule, mimi siwezi mama, siwezi. Sasa kumbe unalitambua kwamba ni mchawi. Sasa unapomkataa na kijana kuaje hapa? Tunataka kumaliza? Mama, bora nife tu. Mimi siwezi kukubali kukaa na yule mzee. Haya matatizo. Naomba ukubali mwanangu. Kubali, tutakusha mwanangu kijijini hapo, yule mzee anafahamika kwa kumbavu yule mzee. Kubali mwanangu. Mimi siwezi. Kubali mwanangu, kubali. Siwezi mama, siwezi. Msiba wa mume wangu juzi tu hapo. Hayo machungu yamenisha lini? Leo hii tena mimi nje nikakae na yule mzee mama, mimi siwezi kukubali mama. Ni balaa. Mama mimi utanisamehe kwa hilo, siwezi kukubali mama mimi. Umeona? Hizo mnazoleta nyinyi ni zamu za oga. Alafu nyinyi mkiangalia eti vigume kabisa, eti vikubwa kubwa kabisa, angalia kama ili hapa mbavu mbavu likienda jimu limwili kitanua ili hapa. Mnakaa mnamnyenyekea mtu. Robi sikiliza. Nadhani unajiamini sana wewe. Lakini nataka nikuelekeze kitu, yule mzee si mtu mzuri. Yule mzee anataka kufanyia kitu kibaya, afuata mwenyewe uweze kutegemea. Sikufichi. Jimu na swala na yule mzee yule. Lipo tofauti. Jimu mimi nitapiga, nikienda kumpiga usiku baba mifarasi au kaniua kabisa. Si bwana nikaushe tu. Wanangu. Yaani kwa kauli zenu tunaonyesha hata hapa. Haifai kuwa kuwepo nyinyi kusali kwenye misikiti, si kusali kwenye makanisa. Yaani ngoja niwaambie kitu kimoja. Yaani wote nyinyi mnastahili mwende mkamwabudu yule mzee. Kwa kauli zenu nyinyi mnazoongea. Mtume mwenye anajua kama uchawi upo. Na tayari ashawe kurogwa. Na shangaa wewe uamini amini uchawi. Wewe yule mzee na mwana mtu wa masiala yule. Ila lobby. Mimi nataka nikuelekeze kitu. Wewe nadhani kwamba unajiamini sana kwamba yule mzee unamweza. Ila angalia kitakukuta kitu. Yule mzee anaogopeka kijijini hapa pote, yule mzee anaogopeka. Ila wewe tunajipa moyo kwamba mimi namuogopa mtu huyu mmoja. Mimi hata mimi Mwenyezi Mungu mwenyewe namuogopa sana lobby. Sikufichi. Lakini si kwa yule mzee, yule mzee ana ukoo kabisa na ibilisi. Yeye ndio pale kitu kiboi. Yaani unajua sometimes ukajua kwamba umekaa labda na vidume yani mashababi. Kumbe hamna lolote. Sasa hapa kuna tofauti gani na kwamba nimekaa tu na wafaski? Ah, sasa kwa lobby tunakuelekea sasa huko siku nzuri bwana. Sina maana hiyo. Ila vitabia tabia zenu na mambo yenu. Sasa lobby inapiga kipindi gani? Yaani inapiga kipindi kabisa unanifananisha mimi. Labda si mwenzangu. Wewe mimi unanifananisha mimi na mwanamke. Ah, sio kwamba naongopa. Ushaelewa? Yaani mfano ndio tiki kimenuka hapa. Nyi mnakaa nyinyi kwa uoga au? Si mimi ndio peke yangu nitaonekana mimi kidume hapa naweza nikatetea jasho. Lobby. Uko bado kuelekea siku sisi mko nzuri. Kwa hiyo sisi tunafananisha na wanawake yani. Kwa hiyo umetudharau yani. Sina maana hiyo. Ushaelewa? Ila aina ya uoga wenu na tabia zenu
mnafanana fanana na wanawake. Mimi ngojeni niombe, tulieni sasa. Yaani mimi peke yangu hapa mimi ndo naonekana mimi kidume. Sasa nipoteze muda, acha niondoke hapa. Sasa wewe ngoja kwanza. Hem, kaa hapo. Kaa hapo. Wewe unaondoka unaenda. Sasa mwanangu, kwa sababu huyu mzee hapa tunamwongelea mzee hatari. Sawa? Anaweza kufanya muda wote na saa yote yule anatokea. Mimi sitaki yanikute, sitaki. Mimi namuogopa. Sikiliza sasa nikwambie mwanangu. Yaani huyo mzee mwenyewe kwanza achezecheze huko kwenye familia zingine. Yaani akinusa mimi kwenye ukoo wangu. Si anatembeaga siyo na kile kimsuri kile. Kile mimi nakishusha, yani live bila chenga mimi nakishusha kile kimzuri. Na kile kifimbo chake kile mimi ndonatandikia. Wewe kwenye msiba pale, kwenye msiba pale. Alitikiswa hivi, alitikiswa hivi, lakini ule mdada akaambiwa ataoneshwa. Aichoonesha afya yako katamba. Sikiliza Saidi. Saidi, huyo ajui. Amjui yule mzee vizuri. Ila sikiliza, mimi naamini kabisa wewe atakufanya mfano. Mimi wache niondoke. Mimi anifanyia mfano. Atakufanya mfano, mimi simo. Sasa wewe nikwambie kitu mwanangu, wewe ukienda kufikishia taarifa, yani achezee kote, akiyakanyaga hapa huu muziki huu. Huu muziki akiukanyaga huu, atarudi kwako kukusimulia. Ah, Robi mimi nakutakia, mimi nakutakia jitape tu, wewe jitape. Eti wewe kunywa dawa upendi. Kwa nini? Eh? Sasa sipo kunywa dawa inakuaje? Eh? Sasa unajisikiaje? Unajisikia vibaya. Eh? Pole mama. Karibu. Kwema hapa? Hapa kwema. Ndio vizuri. Yana bwana onekane kabisa. Mimi nipo mzee wangu. Karibia bwana. Ni tatizo tena? Hamna hata umwe. Mbona hapa kananika hapo, kananika hapo, kananika hapo. Kananiambia tu nani? Mume wangu anatamani na yeye ni wako. Wewe. Umwe hata nini? Kama vile wewe njinji pipo joto shit sana. Ah, mbona mke wangu mimi hapo? Natumia. Kameza ndio kameza da. Ah, ndio pita tu. Sawa. Ni salama hapa. Aya wa. Mama. Ya. Ya. Give me put. Mama. Ya, busa sana. Mama. Go. Mama. Mama, ni Mama. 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 Oh, you say zinakuwa makinoma rafiki yangu. Eh? Au sasa hivi ndo unaanza kuniletea mapozi ya kihindi, sio? Anyway, sasa hivi mwanangu nikikuhitaji yani. Yaani paka nije nipige mingo pale kwenu. Nichome mahindi. Ndio utokee. Kwani unakuwa mawapi? Yaani simu kwambie ununulie simu. Sasa hivi simu zipo nyingi. Sasa simu ya nini? Wewe vipi? Unajifaka umeshasahau desturi ya kwetu. Desturi ya kwetu kwa ahadi tu. Eh, tukutane saa 10:30 chini ya mwembe kama hivi fresh. Kinaharibika nini? Sema unaonekana sasa hivi ni mvivu. Yaani wewe ni mvivu sasa hivi wa kufuata ahadi. Alafu wewe mwanzo ukua hivyo. Labda tuondoke bwana. Ah, mimi nachelewa. Nakuja. Eh? Labda mnafanya haraka tuondoke bwana, tutawahi kufika. Wewe natulia kwanza bwana wewe. Ah. Sikia. Sasa hivi saa ngapi? Mimi hata sijui saa ngapi. Sasa hivi saa 12 12 duka gani? Eh?
baba akiwa amerudi mimi si. Alafu mimi hizo depo mimi ndo sitaki kuniletea. Hiyo baba sio naogopa baba wewe baba yako utaishi naye milele babu. Lazima sisi hapa tuje tufanye mafekechee pale ndio tunatoa mchuma kama hivi. Alafu angalia wewe tayari kwanza ushakuwa mkubwa. Wewe karibia unazeeka sasa hivi. Unatakiwa ukae utulie. Tukupige mimba mtoto yule pale babako mwenye anakunjua roho yule pale. Mimi juu unaniambia unataka kuja kunioa eti kumbe kunitia mimi. Hii. Sasa usiniambie mimi babako anakaza. Sasa kama babako anakaza nini? Hiyo hapo mimba ndo kii. Hii. Mimba ndo kii. Nini sasa? Kwanza niambie unakuja au? Nitaangalia nimekwambia baba akiwahi kurudi mimi nitachelewa. Kwa hiyo inamaanisha sitokuja kabisa. Lakini mama aka mama nikimwambia tunaenda kufanya na kubana. Mimi labda naondoka sasa. Nisubiri nakuja na wewe. Wewe natuliza bana wewe. Alafu mimi ndo mama nakwambia ukijaga njoo peke yako. Yule mimi namjua wewe. Kwa hiyo mimi nataka jibu moja. Sitaki usii baba kafanya nini kama auji niambie. Mimi mwenyewe na mimi na mianjo yangu kibao jioni. Kama auji ni sepe. Kuona na wengine. Unatupanga kama ndo za mama. Sijakwambia na wengine, nimekwambia mianjo. Unaposema mianjo inamaanisha mishemishe. Wewe vipi? Anajika. Ongea basi mimi nasubiri jibu lako. Utakuja. Afu hizi habari acha. Wewe siku ile nilipokuwa nakutongoza kule mvuja vuja vijiti na hapa tena unakuja vuja vijiti. Kwani bado hujanzoea tu? Eh? Bado hujanizoea tu? Acha mambo yako wewe. Kwa basi naomba hata buku. Eh? Naomba buku. Buku, buku atoka mieni. Eh? Wewe kijana. Kwa nini unaongea na mke wa mtu njiani hapa? Nani kakuruhusu? Na wewe? Naenda nyumbani. Twende nyumbani. Kabi na hata uongee. Eh? Asa mimi naongea nini? Nikwambiaje? Sasa nitetee. Nikutetee nini? Wewe shambua nenda Teresa. Kabi. Eh? Wewe vipi? Sasa kunitafutia mimi balaa wewe. Unajua kuna vitu vingi hata vihitaji hata kutumia nguvu. Mimi naanza kutetea mimi na kutetea aje sasa. Mzee mwenyewe anajulikana. Ha! Mwanaume mzima jinsi ulivyo hivyo. Mimi nikajua utakuwa wa kwanza kumtetea yule mpenzi wako kwa yule mzee. Lakini umemwacha tu kaondoka. Hivi unajielewa kweli wewe? Eh, nimtetee kwa staili gani? Ha! Ulishinda hata kumgombelezea? Sio poa. Nimtetee kwa staili gani? Wewe unamuogopa yule babu. Sikashajishia yule unamuogopea nini? Ah, kwa hiyo takanirushe ngumi au sio? Ungemvuta, ungejaribu hata kumvuta, unashindwa wewe. Yule mzee mwenyewe hapa, namvutaje mimi yule? Ah! Au unataka mimi ndo aniayushe kwenye lishamba au sio? Hey, haki ya Mungu. Sijawahi kuona mwanaume aliyelegea kama wewe. Hata ningekuwa mimi ndo yule mpenzi wako, sikutaki tena nikitoka. Wewe. Usiletee mambo yako kwa spompili ile pampa hapa. Takuzingua. Wewe unamjua kabisa yule mzee depo zake hapa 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 kijijini. Alafu wewe unaambia eti mtetee, mtetee. Umeona ninapanga hapa na rungu hapa. Hata ningekuwa napanga na rungu mimi naweza kumpiga yule. Sawa. Hata kama nitakuja kupambana naye nitapambana naye mwenyewe nitakavyojua mimi. Ila usinilazimishe mashambulizi wakati mimi sijajiandaa. Wewe vipi bwana kama kosa cha kuongea? Wewe ulikuwepo pale? Kwa nini usingekurupuka kuja kumvuta hapa kumtetea? Si rafiki yako? Si umekuja naye hapa? Umeshindwaje kumtetea hapa unakuja kunalalamikia mimi? Wewe. Na kama unaamia kufua, njoo geto ulifulie. Mimi sijamaanisha hivyo lakini. Kumbe nini? Mimi mwenyewe hapa nawaza, mzee hapa kanichukulia target yangu. Mweleje nilikuwa najua 12 moja hivi moja moja 12 na mimi nastua. Sasa hivi kachukua kidude changu kile pale. Alafu anakuja kuniletea unaondoke na wewe. Toka hapa. Toka. Huko ndo ulikokuja toka nenda huko. Wewe ni mimi. Nakaa unanitibua tibua tu mimi mwenyewe nakaa nawaza hapa mimi nilijua hiyo jioni fresh rafiki yangu. Vero. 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 Vero.
Mwanangu. Vero. Vero. Mwanangu. Vero. Mwanangu. Vero. Nimekukuta nini mama? Nimekukuta nini mama? Mwanangu. Tambua kitu kimoja, huyu mwanao kapozwa na ukaidi wake. Na wengi walisema siku zote mkaidi ya faidi hadi siku yaidi. Jambo la mwisho ambao alisahau mwanao pia, asifunzwe na mamaye, mfunze na ulimwengu. Ulimwengu umemfunza wewe. Vijana, ni tatizo hapa. Hapana, rafiki yangu huyu ameumia mguu, amejigonga na kisiki. Kuumia tu tatizo. Wewe tumsaidie basi. Haya. Mimi nimeshapona, nimeshapona. Mimi nimepona, nimepona sana kwenye kunuka rada. Nimeshapona. Wewe tulia. Nimeshapona mimi mzima.
Unaogopa nini? Sikiliza. Siku zote unaweza kupata shida kumsaidia mtu. Naomba kile kama haya. Huu ndio mwisho wa usumbufu. Sasa ulioko wa mtu yote. Unasikia? Toka hapa. Kama ngao tunaangaika kule kati kuna zipo hivi. Malaga naiva. Yaani huku bwana la kweli. Yaani mtu kula upepo tu kufaidi. Ah. Jini za hizi ipo kupishana na magari tu, matreni. Asa kwa mume wangu na kifaidi kitu gani hasa? Au kufaidi kusikiza ndege anaolia kwi kwi muda wote. Kuna gani kama kukaa huku kuna raha sana. Wewe huku la wewe cheki hapa unaona ndege ndege. Wanza kwa analipia hivyo. Mtoa njini anatoka huko anakwenda Mikumi kulipia hela ili labda aweze kuona ndege tu na wanyama. Huku mimi naona bure tu. Mimi sikuangalia magari bwana barabarani. Nataka niende mjini. Pia tukaanze maisha mjini tena. Huku tena nishapachoka. Yaani wewe mama wewe, yaani kwenu kijijini huko mbali kweli yani. Leo hii nimekuleta hapa mjini kidogo nikaja kwenye nyumba nzuri tena kuanza tena kulalamika tena. Ule kwenu kule si natumia nyumba za manyasi tu huko. Na ndio maana nimekuambia nimechoka. Wewe kwetu kijijini nyumba ya manyasi, huku pia kijijini nyumba za nani? Za udongo. Nataka nikaangalie nyumba za matofali huko mjini, nimechoka mimi. Kwanza ukukulu kashakuwa kuwa, na vile tumpike supu. Acha uchu. Suna kuwa shombo la bule. Uyu kakuwa, kuna vile vindege vidogo dogo kabisa vile, mtu anavikatakata na vika utupu. Shoka! Wewe vipi? Wewe vipi? Anakuja. Anakuja tani. Anakuja. Wala sio nini mtu kule? Mzee anakuja. Mzee. Sasa wewe kuni nune nileta huku. Mungu nileta mbele. Wewe kabele tu. Sasa mwona nileta huku. Wewe unataka mimi kukabea kwa sababu wewe. Wewe ni mwa kwa wewe. Hapo mimi nikabea mwa. Sasa wewe bado huko unataka huko. Yaani kwa. Ana kaa hiyo kana. Ana hiyo. Kome iko ndani kwa wangu. Iko ndani. Wewe unafanya nini huko wewe? Wewe toka. Kwani wewe huko? Wewe huko toka kwa wewe. Mimi si rafiki yako mimi. Ah basi tupingua. Tupingua urafiki. Eh tupingua urafiki. Unataka kwa nini? Sitaki mimi sipingua. Pingua sitaki. Na kuna chama jana. Yeye. Dada. Tapona mdogo wangu. Jeje jamani. Siwezi kupona. Shemeji. Usijali utapona. Dada. Sipona mina kukwambia. Pole. Usijali utapona, sawa? Lakini shemeji, wewe vumilia. Umesikia shemeji yangu? Mimi nitaenda kutafuta dawa kidogo. Umeelewa siju? Ah, shemeji sio kama nakupa moyo. Mimi nakuahidi, lazima upone. Shemeji. Ndio. Watu naona umekosea nani, umekosa kabisa kwa sababu tena kila kitu kimekaa simu yake. Pole. Shemeji, haya maneno gani tena hayo? Usiseme hivyo jeje, wewe mpaka sasa hivi ujala. Unapenda kisamvu, nikakuletea mdogo wangu. Nimepika. Eh, utaki kisamvu jeje? Ndio kama vipi nenda mjini. Chukua tu chipsi kuku na kidogo na mtaita. Shemeji, kwa hilo wao usijali. Mimi nitajitolea nenda mjini kunuliza chipsi kuku. Ndio shemeji yangu, wao usijali. Natakiwa ule shemeji. Wala usijali kabisa, utapona. Vumilia tu. Kesho nitakupeleka hospitali. Mwangu. Huyu asiende hospitali. Kwa sababu hospitali njia kubwa tunayotumia ni ya yule mzee. Kwa hiyo akipita pale tu tatizo. Mimi naona huyu tumfungie ndani. Lakini mke wangu, huyo ni wa moto sana. Madevu. Ina maana wewe dawa za mitishamba usijui wewe. Nenda tu huko shambani kachumechume aje tumtibie ndani. Eh? Au unataka mimi nimkose mdogo wangu? Hapana. Mimi nitajitahidi basi. Jeje. Nitajitahidi kwenda kutafuta. Jeje. Usijali. Baba hizo hapa. Nimepona. Salama kabisa, salama. Nimepona. Nishapona. Nimepona? Eh.
Nije mdogo wangu kwa hasira. Sio mwema. Na yeye anauma. Shemeji. Nije mtulia kwanza. Umesikia mdogo wangu? Tulia basi. Mimi siumwe. Mimi siumwe. Mimi naumwa. Mimi naumwa. Yeye? Ah, unajua ni shemeji yangu mimi nakupenda sana. Mimi siumwe. Unasikia? Hebu ulale kwanza utadondoka bwana. Jamani mimi siumwe. Mimi siumwe. Mimi simlala tu hapa mimi naumwa mimi. Anaumwa na kwa hivi. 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 Mimi shemeji. Unajua acha basi hapo. Unasikia shemeji? Shiamo. Maraba. Jamani vipi usalama upo hapa? Salama. Heri kabisa. Heri kabisa. Amani ipo. Heri kabisa. Amani ipo. Heri kabisa. Heri kabisa. Heri baba heri. Basi mimi napita jamani. Haya. Nikikupa chaji iwepo bwana. Shemeji. Naomba jembe langu niende shamba. Ah, jembe kuna kichokochoko pale. Kichokochoko. Basi shemeji, taratibu. Basi shemeji. Hebu ufuniki kwanza. Ufuniki, ufuniki. Tena. Hebu. Jeje. Sii. Wewe umesema umepona hapa sasa hivi. Ah, alikuwa anatania. Ah, mzee. Karibu. Nini? Kumbe muoga. Muoga? Hebu lala hapa. Shemeji naye. Basi bwana shemeji. Unafanya mzaa mwenyewe bwana. Ndio nita nikosa msikize bwana shemeji. Hamna bwana. Basi jeje. Basi. Mtu wangu, nino kama kesho mbali tumpeleke tulio hospitali. Wewe. Aliyake ni mbaya unajua. Tumfunge au akae tu ndani. Njia ndio ile ile ya kwake basi. Pole jeje. Mtu. Mungu. Hapo sasa ndio sisi tufanye. Tumfunge ndani. Miongo katafuta hata vidawa shambani lakini. Nitamkosa mimi mdogo wangu. Kweli kabisa tukifanya mzao. Jeje. Sasa jikaze wewe mwanaume nesi upone haraka. Nona baridi mimi mzima. Ujitahidi mzee huyo mbona kishapita hapa. Sasa akija kurudi hapa umelala tena baki urudi kimya kimya. Inakuwaje? Wapi pana umu hapa? Hapa. Hapa. Pole. Hapa tunye kitofa nikalinya mafanya. Mama. Pole. Pole semeji yangu. Pole semeji. Mwili wa moto sana. Asa hapa tunafanya nini mama? Hapa wazo lako ni zuri. Uwe mweke ndani, mingi uwe katafuti dawa. Hey, kachumichume vidawa kule kusabu ule kaenda hivi na maana atarudi. Ndio. Shemeji. Ukona pa kwenda siwe mtu wote na marauma. Nisi zikumambia mtu, shemeji wala usijali kwa hiyo. Kweli madevu usiseme. Nisi kusema. Amwambi, na misi mwambi mtu ya yote. Na misi mwambi. Sawa. Mingi uwe ni katafuti dawa. Mweke ndani. Sawa. Shemeji, narudi sasa hivi. Wai, sasa na usichelewe, maki kaelekea hivi unajua. Yeje. He? Kule hapa kijijini sasa hivi kuna tisha. Yaani mno mtu hauna taraha dunia. Unakaa mtu kwa wasiwasi. Kwambie jamani, yule mzee ni nuksi. Unajua mzee balaa? Mzee balaa sana hapa kijijini anatutikisa namna hii. Yule mzee unajua hatari. Ila inabidi hao wenye waume ha? Wafanye kikao na waume zao ili tupate solution. Maana tumechoka na haya mabala kwa ajili yenu nyie mnashinda tu wanaume zenu ndani. Kwa nini sasa wasitoke wakajitolea mwanga na sisi tushikwe amani wengine? Hivyo ni Nandi. Unachokiongea unakijua? Yaani umekaa hapa huna pointi ya msingi, unaongea waume wenzio tu watoe chambo ili iweje? Kosa waume zetu dawa ya ule mzee. Yaani nyie ndugu zangu wa mwezi amini. Yaani sasa hivi ule mzee kawa tishio hapa kijijini mpaka basi. Ile swala kusema wenye waume sio kweli. Mimi mwanangu siwezi nikamtoa sadaka. Mume wangu mimi nikamtoa sadaka. Hapana. Ni mwenyewe atae mwenyewe atake. Sasa mnaishi na wanaume ili iweje? Sasa si bora tu wote tu muwe kama sisi hatuna wanaume tujulikane mmoja. Maana mnakaa na wanaume lakini mnakopa kwa watu wa sadaka. Kwa hiyo wanaokufa wewe shika adabu yako wewe. Wewe unaijua ndoa wewe. Wewe unajua utamua ndoa yaani unalopoka hivi. Sisi tunaojua ndoa tulikuwa ndani ya ndoa ndio maana tunalopoka. Mimi mume wangu simtoi. Hivyo ninavyokuambieni. Kama kikao chetu kwanza wewe na uzuri wote ule umeshinda kumshawishi yule mzee. Nashangaa. Ukamjua undani wake tukajua tatizo nini? Jitoe kafara. Jamani. Nyie jamani. Mimi nikawe chambo yule mzee.
yule mzee alivyokuwa barazuri yule hapa kijijini. Jipeleke kwa yule mzee. Sasa wewe ndio utakuwa dawa yetu. Kwanza au unasema nimeshogeza kwa kweli? Ah, mimi leo nitoa jamani sikubali na nyinyi. Kabisa, yani unajua kabisa. Sitaki kabisa. Kwa sababu yule mzee kuna siku moja nipo pale kisimani na yule rafiki yangu vile. Aje yule bwana. Yaani yule baba amekuwa ni msumbufu. Mimi mwenyewe binafsi namuogopa. Ya Rabbi nafsi yangu. Mzangu. Mbona mnakaa kwa kizuri bila kuchia babu yenu? Sema kidogo mimi nije hapa. Mbona mnakaa kwa kizuri? Basi sio babu yenu basi tuongee pamoja eh? Yaani mimi kiukweli swafichi. Mimi ile swala mimi nishachoka. Yaani mwanangu niko kana kiduchu changu nishakipanga fresh mwanangu. Ushanielewa? Yaani najueleza 12 12 1 12 1. Mimi naenda kupiga zangu squash mwanangu geto. Sikapita yule mzee. Ah? Acha bwana. Kapita yule mzee mwanangu kakichukua mwanangu. Alafu nilikuwa na yule rafiki yake anaitwa Nandi, sio Nandi. Ha, kamchukua. Kamchukulia mwanangu jana mimi hivi naangalia hivi. Sasa nikajiuliza mzee mimi nifanye nini? Nipige mapigo gani ni mwingie na taekwondo au taichi? Lakini fresh. Yes analingia mambo yake hapa. Si analingia mambo yake hapa. Ndio. Robi. Unakumbuka kuna siku tumekaa mimi, wewe na Saidi. Wewe ukajitapa sana ukasema kwamba yule mzee wewe hakuwezi. Sasa kitu gani kilichokukuta? Mimi nikakwambia ipo siku itakukuta. Hapo kingine, yani vita kana hiyo lazima mtu ajipange. Umeona? Huwezi kupambana tu. Mimi namuunga mkono huyu. Yaani huyu ilikabidi ajipange kwanza. Ujole nzee ni noma. Jamani, hiyo yote 9. 10 chimenyango alikuwa anaumwa huyu. Lakini kufika yule mzee tu, mama yangu. Yaani kapona ghafla. Yaani kapona ghafla chimenyango. Ananyomba jembe tena shamba wakati alikuwa anaumwa. Hapo unajua kuna kitu nimekukumbusha. Yule mzee. Naisi hata kifo cha mke wangu yeye kashiriki. Kwa sababu yani kuna siku mke wangu anaugua. Nimekaa namuguza mke wangu pale nyumbani, yeye mzee kafika. Unaona? Baada ya kufika pale kaanza kupapata papasa mke wangu kichwani. Ah, yani yule mzee kitomba cho wewe ujui. Yaani yule ndo mtu wa roho. Eh? Si. Ah, kia Mungu nakwambia yani ukimuona kaja tu. Wako mazuje kila kitu kinaharibika. Basi wewe atakuwa na ukora na ibilisi. Si hata yule dada yule wa kule wewe umesahau. Yule dada paka alikomwanzishia vurugu kule. Acha. Yule alimshika. Ya kwenye msiba. Unajua mimi nikahisi kama masiala. Jamani, yule mchawi. Sasa hapa jamaa tunafanyaje? Kwa hiyo swala hili. Maana hili ni kubwa. Yaani sasa katika kijiji. Yaani mimi binafsi bwana kushindana na mchawi mimi siwezi. Mimi binafsi bwana ninajitoa tena mapema. Yaani wewe chinga nenda unakuwa mwaga hapo. Ah, yaani kuwa wewe kuishi kuzuri wewe. Wewe kuna mtu anapenda kufa. Sikiliza. Hivi kati yetu hapa kuna mtu ambaye mmoja aliweza kumshika hivi mzee. Ah, msije wapi. Yaani mimi nataka kujua kwamba jana shika, yaani leo ukimkamata hivi anashika. Ah, msije wapi. Yule kwa sababu ni binadamu na mimi nashika lakini ujasiri umesi. Ah. Wanangu mafeli. Ila mimi kama nakumbuka nini sikachukua mke amefika pale na akawa anamgusagusa mke wangu hivi kama sasa hiyo mimi mchemka kitu kina moto sana pia mimi nikagusa kidogo mkono kwa mbali mbali nilikuwa kama ana kiupepo fulani kinashika. Yaani wewe huyu anataka kutoa sadaka. Hebu sikiliza nikwambie. Yaani huyu anataka kutoa sadaka. Mbona yeye kachukuliwa mwanangu ajanishika mkono? Sasa huo sio wanasema wote tuende mbele alafu anarudi nyuma. Asante. Mimi bwana ninajitoa. Yaani mimi binafsi kama nyinyi naenda nyinyi endeni tu mimi ninajitoa. Sasa ila unajua wakati kile tunakuwa tunanyanyasika tunakuwa ni uzembe. Sawa. Sisi ni watoto wa kiume. Kwani sisi yani kizee kama kile kinatushikia tushinda nini? Sisi watu wanne sisi kama yule tunamkamata yule tunapiga fimbo kwa kweli na jamani mimi makande bado nayataka. Naomba niondoke. Ngoja kwa bwana chinga bwana nataka kula makande bwana wewe wewe kuchezea makande sidi bwana sitadizo sije muoga yangu mwanangu mimi nimeona kanyoa kiduku kwani kama baroteli mimi nikajua na maamuzi magumu kumbe anatoa maamuzi ya kikalolite sikilizeni mimi nina wazo mwanangu ushanielewa yule mzee sana mkia hapa ndio bwana sidi. Mimi kiukweli kabisa bwana, sio tulivyoachana.
Nimeenda nyumbani nimekaa, nikaskuti, nikaona da. Hii sio poa. Yule mzee sio hivyo. Wewe unaona wapi? Nchi wapi akapigwa na panga? Wapi wewe? Yule mzee bwana kumfuata na panga yule uongo. Kwa sababu yule mzee unashangaa hapo bwana unamkimbiza hapa afu unakuta mzee anapita juu ya mpunga hivi bila kukanyaga chini unaona nini msuli tu unapepea. Yule ngumu. Kwa maana mimi nikaona aka kwa kuwa makande napenda hivyo mzee mimi kupenda makande. Makande napenda, maisha yangu nayapenda aka. Yaani nikaamua nirudi zangu nyumbani ili niladi kila kitu kiweze kuwa sawa. Sasa hapo ndo nimekuja mwanangu. Tunafanyaje? Wewe cha msingi niachie. Hodi. Binema wewe. Kakaside. Karibu. Asante vipi? Yaani mimi kunishukuru Mungu tujua kali. Ah, naona unapiga piga story hapo. Ah, yaani wewe mtoto wenyewe kusema umedanchi, sivyo umedanchi. Umedanchi. Yaani tangu ulipoona yule mangi lazima kupendeza tu. Umeanza utani wako jana. Ah, Sheikh Said, nimemkuta da mama. Yaani mama kuumwa, yaani ah, mama anaumwa. Anaumwa? Yaani kuumwa hatari. Acha utani, unajua mimi hapa asubuhi nimefika leo. Kweli, yaani mke wangu ni wewe, mimi nimekuja hapo wewe toka mbele tutapiga story tunapanga mipango mingine mke wangu anaumwa unashikamia kuniambia? Sasa hiyo ilikawa inakuja mwisho. Basi naomba nimuone. Wewe ushakwenda hospitali wewe? Ndio. Si unaenda kuona wagonjwa? Ndio. Sasa nenda kuona kunaona mgonjwa bado. Sasa side, hebu nisikie. Kama kweli shimiji anaumwa, si ndio? Mimi nipo huyu yupo. Umesema kazi hiyo. Basi ndo tumtoe mda huu hapa tumpeleke hospitali. Nenda kuona wagonjwa bado. Kaka sile katugeuza hapa tupo hospitali sio nyumbani tena. Nenda ukifika. Mama mashetake hospitali. Basi. Ukio sana umwe kwenda. Yaani kuumwa. Huyo mwanamke mzi. Sawa. Na mimi nipo hapa kama ndugu yako. Hapo ndo kumtoa huyo mgonjwa, umlete hapa tusaidiane tumpeleke hospitali. Hii kwangu mpya. Basi poa baadaye. Sawa kaka Robi. Tutaonana. Japokuwa hutaki nikuite kaka. Mimi kwanza nataka tukionana tu wawili. Ah, wewe acha masiara yako. Si na tunatengeneza biashara. Haya. Ah, babu. Oh, wangu huyo. Eh, babu. Hivi ujambo? Jambo shikamo. Mama, mbona bio mbio hivi wapi? Ah, nawahi tu hapo vigengeni. Maanake huko kuna mgonjwa mke wa Saidi anaumwa vibaya mno. Ina maana zibaya kweli? Ha! Ulikuwa umechelewa kupata taarifa. Anaumwa mama wa leo wa kesho. Kaniambia huyo Fred sasa kasi yule bita ndanganya mimi. Maana utaweza na mimi yule binti yule. Hamna, yuko serious. Hivi mimi hapa ndo nimeteuliwa kama tia chakula. Hivyo nawahi hapo vigengeni nikachukua vi chakula nikampikie pikie labda apate nguvu. Tumbebe tumpeleke hospitali. Ana hali mbaya. Basi twende wote huko. Ah! Hey. Baba na wai. Wewe tunaenda kule? Eh, nenda huko. Mimi na wai gengeni baba. Mbona mbio mbio? Eh, ni kweli matatizo makubwa. Wapi tena hiyo? Mama kule anaumwa mke Saidi. Ndio nimekutana na mke wako ananiambia habari hizo. Kwamba yule nani mama anaumwa sana yani. Ni kweli. Na mimi mguu nilikuwa nataka nikamone mama. Ni kweli yangu. Yaani hapa unavotuona kwa mimi tunawahi kuna kuuliza gari tukao mbebe ili tumwashe hospitali. Eh, kwa sababu hali yake sio mzuri. Yaani hii nataka kufungua macho afungua kwa shida. Kula nyie hai. Yaani wapi kwa sasa? Fadhili, mmoja wao mdali kwa mzee mchongamela kule. Ndio. Kamu pegi alaki lipa, makini tasaidia lile. Sawa ina shida. Eh jamani. Nashukuru mzee wangu. Basi mimi ngoja mimi na mimi ni wide. Haya, alikamili hali. Sawa. Aanze kikingo. Haya.
Mwenyewe? Ah. Ya saizi babu. Salama bali. Yaani za hapa bwana sio nzuri. Yaani mtu anauma, kuuma tu mke wangu yani da. Mimi nimepata taarifa. Bio nimekuja kwa kusikiliza hapa tu nione nini ambacho kinamsumbua. Alafu watu ninawatuma kwa tafuta usafiri mpaka ndio huwa hajarudi. Sasa sijui nifanyeje. Ah, nimekutana nao njiani. Kumbe umewaona? Nimewaona hapo wengi. Wanarudi au wanaenda? Niko na Manuel na mdogo wake nani kwenye kijiji. Yaani wale ndio ninawatuma mpaka sasa hizi. Sasa nafikiri kwamba atakuwa ni karibu anakuja. Sababu sio mbali sana, nimeenda kwa Mtachigole. Basi sijui sasa tufanyeje. Auto mkokote tu mpaka kule maana kufika huko unaona ndiani. Ah. Tumuandae hapa ili amkute hapa nje. Basi sawa. Hiyo. Hilo nzuri. Yaani mtu mzito. Mimi. Yaani hapo baba mshike vizuri. Yaani sijui mahaga. Au mwakaregea sana. Basi ndio kimweka chini kwa. Ah. Ya nini tayari? Tazame kwa sura yake alivyomshuka. Mwanaume mzima anata haya. Yaani wewe mzee sitokusahau wewe. Yeye mimi nilikuwa naumwa nilipokuona wewe tu kama nimeona zile yenu nimeamka. Tena nimepona bila hata kula kunywa dawa. Ndio. Yaani baba. Baba barazuri kama nini huyo? Kijiji kizima tunalala kwa sababu yake yeye. Tazame kwa nini hata kidogo. Anata haya. Muangalie sura yake nzito kama futari ya magimbi. Niangalie usoni unanikumbuka? Unakumbuka hicho nifanyia wewe mzee? Baba bure wewe. Mkomwe ule. Kumbe kofia iko na kustili lione kwanza. Mwanaume jini huyu. Na mkeo nao umemgeuza dumu. Eh? Muone midevu yake kama stili waya vile. Yaani ana roho mbaya kama sura yake. Muone vile alivyo. Usiniangalie kwanza. Wewe inabidi achome moto huyu. Ndio. Limekushuka tena. Unastuka nini? Tunakuchoma moto leo. Unastuka nini? Mwisho ubaya aibu. Ona sasa unapopata aibu. Niangalie kwanza, niangalie macho yake makali. Linaonekana tulichawi kisugu hili. Limbea, si ulizoea kupapa. Fiu sasa hivi leo. Pana leo hapo ulipo hapo. Tamani huyu. Mwanangu chinga wewe fundi. Yaani wewe fundi. Ah, nikikuangalia upiwe na siamini wewe. Kaa mtoto hapa alini. Mvue kwa kofia yake tuone kukuchana kwake anaika gani. Robi, mvue msuri wewe tuone. Ndani ana labda kavuta kitu kingine kama kaika una nini? Kaani msuri. Robi sio karuka hapa? Eh? Hiyo kofia unayovaa? Karuka na nini huyu? Wewe kashatepeta hapa. Niangalie. Mara tumuamini hapa. Naisika atakufanya fiu. Yaani huyu mzee. Mpaka leo anakamatwa hivi. Sasa siamini macho. Unaonaje? Hesamu. Hesi mikoba. Tutokelezea. Ndio anataka kufanya kitu. Mbona mzuri huo? Umwache kwanza, mwacheni kwanza. Jamani. Msamehe sana. Lakini naomba nijue, mjue siri ya fimbo yangu. Kwa ina nguvu. Wakati mmoja kujua siri hii. Nishamgeuza kuwa dumu. Eh, ukijiona wewe master unajua kuna mamaster wenzio. Ona mashine. Yaani jamani wote kunisikizia mimi jamani. Ah usijue kapata nguvu zako kana mimi mbaya. Ah. Yaani mimi sihusiki. Yaani mimi mwenyewe alikanambia mama. Ah. Mama mwenyewe huyo. Ah vipi mwanangu? Ah. Yaani mimi kunishukuru Mungu tu. Upo. Jua tu. Yaani jua kali. Yaani kutumulika hivyo tena kuwa weusi. Na tuonane mwanangu mashambani. Unajua mwanangu utakaza shamba. Yaani kweli. Sasa mama. Hivi vitu vinavyoendelea hapa kijijini unaviona au unavisikia? Maana na kuona upo kimya. Mambo gani tena mwanangu? Ah,
Ah mama, yani wewe unakawa kana ujui vile kumbe unajua kila kitu. Ah. Si anayofanya mmeo. Vitu vingine hataki kupayuka. Unaweza kupayuka hapa kwa shangano wewe unapayusha. Bye. Mambo akawa ntiani tena. Kitu ambacho wewe ujui. Watu wote wamekaa kikao hapa kila kitu akutenge. Sasa mimi siwezi kukutenga ndo nikuibia siri tena. Sasa leo sintaje. Yaani mwanangu nakushukuru. Ndio maana mimi mwanangu nakupenda sana kijiji hiki. Yaani wewe mstaarabu sana. Ila mwanangu wananionea tu bure. Huwezi kuamini. Yaani huwezi kuamini unajua mwanangu jinsi ninavyoongea na yule mzee. Lakini nataka kunielewa. Sasa ina maana wewe bado hujui nini tatizo. Maana mwisho wa siku ujue watu wanakujua na wewe lako moja. Yaani hapo inakubidi ukae alafu ujue nini tatizo. Unajua mzee ajilingia nini wewe? Ila sasa na wewe sasa mwanangu nakwambia tena hiyo siri. Mimi sisemi. Mimi sio mbea wewe. Yaani umbea nikupa wewe. Yaani funga kabisa. Sijui nichukue majani niweke kama mbuzi. Eh baba naye naye mchafu huo. Eh. Ita kweli machafu. Yaani hapo sisemi. Sema inabidi nifungue sasa ili niladi niweze kukujibu. Mwanangu. Yule mzee yule. Unajua ile fimbo yake? Ile kile kifimbo nakionaga kile kama cha mwanamke. Iko kwa kifimbo chake kile. Ndio kinamletea nguvu yule mzee. Kwa hiyo ina maana kile kifimbo kile ndio kutegemea mpaka kuwatesa watu hapa kijijini. Kwa mzee wewe mimi nishamchoka yule mzee na tabia zake. Eh, ila mwanangu hiyo siri. Akia Mungu mimi sisemi. Nimekuambia mimi mwenyewe nashinda nikikuwa na uwezo kumnyang'anya ile fimbo ile. Yaani nitaka nika hata majani. Sasa majani mengine na wacha naweza kuvimba ndomo bure. Na mwanangu sasa nakuwa baza vichekesho. Fimbo ile. Yaani ungekuwa na uwezo kumnyang'anya tu ile fimbo. Yeye hata mtakuwa umeniokoa mwanangu. Sasa mimi sifurahi na tengwa mimi na jamii naona mimi na yule mzee letu moja. Sasa mama, mimi nakuwa hivi. Sio mwanzo ndo yako. Yaani hilo hapo ndo limeisha. Ulikuwa unaenda kisimani. Ndio baba. Usiongee sana hapa kaja katokea bure. Basi cha msingi mimi nitajitahidi kukutetea kwa wanakijiji niladiwa kuona wewe mwenyewe. Yaani mwanangu nashukuru. Ila usiwaambie watu eh. Siwaambii watu. Siri baba, sawa. Yaani mimi kupiga langambo, yaani kupiga langambo langambo likilia kuna jambo. Yaani yule ahusiki. Baba sawa. Sijui nianze sasa hivi langambo langambo likilia kuna jambo. Baba wewe anza tu. Yaani yule ahusiki. Yaani kupata nke nzuri lakini kufanya vitu vya ajabu. Huyu mzee ana matatizo. Sijui na mimi niende kisimani lakini sina ndoa. Umbea huu. Nitamwambia mke wangu. Cheza boy. Cheza ya twala moja hiyo. Sio professor wewe. Angalia sasa. Angalia sasa wewe. Rudi hapo hapo. Rudi kule. Bana mambo tena huyo. Mambo huyo. Msingi huyo tunachukua na mpeleka kwenye serikali ya kijiji. Serikali gani wakati huo? Geto. Thank you.